Tukutane tarehe 15 mwezi wa 12, kuna bonge moja la filamu linaitwa From Nigeria. Ebwana, hiyo movie ni hatari. Nilikuwepo kwenye editing. Bala. Kwa hiyo usikose, mashabiki zangu wote, tutakutana pale tarehe 15 Mlimani City mwezi wa 12. Tutapiga ma selfie, kubadilishana mawazo, kwa sababu sio umekuja tu kuangalia movie lakini haujaondoka na kitu. Kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo. Kuna ma surprise kibao. Naamini wewe hapo utapenda na yule pale atapenda. Kwa hiyo mwambie mwenzio na mwenzio amwambie mwenzie ili tukutane tarehe 15 mwezi wa 12. Karibuni sana. Na naamini kuna mtu ambaye atafunika. Basi wewe utakayefunika, mimi nitakuchagua wewe na nitakupa bure vazi kutoka House of Stylish. Karibuni sana.